na double standard. Na hii serikali iko na wenyewe. Mithika Linturi alipotoa statement ya madoadoa. In a very simple way, and I was talking about the party. In a very soft, smooth way. Hakulala. Askari walitumwa na masubaru kutoka Nairobi. Kwenda baka Eldoret. Zikifuatana karibu 10. Na alikariwa. Na within 30 minutes, alipotoa your statement. 30 minutes, the summons was outside. Ya kuitaji, ya kusema ashikwe. 30 minutes. Sasa mina shangaa. Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta. Surely, I'll keep on repeating talking about you. Because, don't divide this country into two. We are all Kenyans. Lila Odinga amesema, madoadoa. Ni kama sasa anapendelezwa. Ati ameitwa kwa DCI. Sijui wapi kuandika nini. In a very soft way. Kwa nini amuku mukimbisha na askari vile Mivika Linturi alifanywa? Why? Yani nyinyi mmejipanga matajiri na Azimio muazimie na kuumiza watu. Why? I'm asking why? Why? Why are you playing double standard? Hata yuma natopia mnataka serikali. Serikali gani ya kuumiza watu? Ya double standard. Nyinyi mnafanya mambo yenu. Muna pesa, mumeiba pesa za kutosha, za COVID na kila kitu, everything. Masomo mmefunga, mumesikia imechukue zenyu, hata hiyo mambo ya scrap metal, muna factory yenyu umetengeneza, kila kitu. Hiyo pombe mlikuwa napiga kiroche, muko na zenyu, umetengeneza. No, kwani hii mutashiba siku gani?